kwa sababu tunataka wakulima wetu, we increase our production so that every tree gives us more kilos of tea, gives us more kilos of coffee. Na nimesema leo ya kwamba mambo ya kahawa, wananchi wameniambia kiganjo iko mbali, sagana iko mbali, mahali mnatoa mnatoa mbolea kwa sasa. Tumekubaliana na hawa viongozi, sasa hiyo mbolea haitakuwa huko kiganjo, tulete Odhaya ili watu wa Odhaya wapate mbolea ya chai Odhaya. Watu wa Odhaya wapate mbolea ya kahawa hapa Odhaya. Si tumekubaliana Kahiga? Gavana wetu yuko hapa, nimekubaliana na yeye. Na niko hapa na waziri wa kilimo vile vile Linturi, tumekubaliana ya kwamba store itapatikana hapa. Na ile ya kahawa kwa mfano, tutapeleka mbolea kwa factory. Kila factory itakuwa napatiana mbolea hapo kwa factory. Leo tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu mambo ya kilimo si mambo ya mchezo. Na nilimwambia deputy wangu Rigathi Gachagua, alifanya mkutano pale Meru ya mambo ya kahawa. Stakeholders tumeketi chini na wao. Brokers lazima watoke. Wakora watoke. Cartel waondoke. Ndio mkulima apate haki yake. Neguo? Eh. Na mimi nilipatiwa kisu kubwa sana kule Kasarani. Na hiyo ndio ya kufyeka wakora wote watoke. Ama namna gani? Kwani mnafikiri mimi nitakaa na kisu na wakora wanaangaisha wakulima? Ah bana, watakiona na wajipange na waondoke mapema. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana mambo ya maziwa. Mambo ya maziwa mliona jana. Tumesema maziwa ambayo inaletwa, sijui kutoka Ulaya, sijui kutoka nchi nyingine, ati powder milk inaletwa hapa Kenya kuja kuumiza soko ya wakulima wa maziwa yetu hapa Kenya. Hiyo tumesema haitafanyika tena. Ndio tumesema hiyo mambo ya kuagiza powder milk tumefunga. Maziwa ile itapatikana hapa Kenya ni ya hawa ya wakulima wetu. Na wakulima mujipange. Kwa sababu vile vile katika hii budget tumeondoa ushuru kwa animal feed. Tunataka maziwa wakulima waongeze mapato yao. Ndio wakulima kwa ngombe moja kwa kilo moja wapate mapato zaidi. Na tutafunga soko ya wale wanataka kutuletea competition ya maziwa kutoka nchi zingine ambayo wamefanyia subsidy na yetu haijafanyiwa subsidy. Neguo? Tumekubaliana vile vile kusupport wakulima wa maziwa hapa Nyeri. Tunawapatia milk coolers 30 kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kila ward iwe na milk coolers ambayo mnasaidia kukusanya maziwa yenu, mna preserve, mnaweka kondu, ndio bei patikane kwa fresh milk, bei ambayo itatosha. Na mkisanya ya kutosha, tutawasaidia na mambo ya processing ili tuhakikishe ya kwamba mapato zaidi inaenda kwa mkulima, sio kwa wale brokers wako huko katikati.